بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، نفرح تنا كوكوتانا كتك مفلوليزو وبيبيني فيتو كيبيني كنا شبيبا عنوان يا هو نديو إسلام. تمزونغمزيا مينجي كتك بيبيني فيليبوتانغوليا. Leo insha Allah Taala tutazungumzia haki ya watoto katika Uislamu, au Uislamu na haki ya watoto au haki za watoto. Mtoto au watoto katika Uislamu wanatazamwa kuwa ni kama ua katika maisha ya kiulimwengu na ni mapambo ya maisha ya ulimwengu. Na ni furaha ya nyoyo kwa wazazi, na ni vitulizo vya macho ya wazazi wao. Na marhala kama hii au umri kama huu ya ujana na vijana na watoto, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitizama kwa mtizamo mzuri sana wa ulinzi, mtazamo wa kuhifadhi, mtazamo wa kuwalea katika malezi bora, mtazamo wa kuwalea katika malezi ya maadili mema ya Kiislamu. Na utaona kwamba mtoto katika Uislamu amewekewa haki zake, kwa sababu ndio mwanzo wa mwanadamu yule tunayemzungumza katika vipindi vilivyotangulia, mpaka kukamilika kuwa ni al-insanul kamil, mwanadamu aliyekamilika kiumbo na kiumri. Kwanza yuatoka katika umri au marhala au daraja au stage ya kuwa ni mtoto mchanga anayezaliwa. Na unapotarajia kuwa na watu wazuri kesho katika siku za usoni, ni muhimu kwanza tutazame au tuangalie umri wa watoto wadogo. Hawa watoto wadogo wanakuzwa namna gani? Kwa sababu namna watakavyokuzwa wakiwa katika hali ya udogo ndio watakavyoweza kuendelea na kuleleka mpaka kufika kuwa kesho ni watu ambao watakao nufaisha mujtamaa wao, watakuwa ni watu wa kuleta manufaa katika jamii, watakuwa ni watu wa kuleta ufanisi katika jamii, watakuwa ni watu ambao ni watu wema katika mujtamaa na katika ulimwengu. Kwa hiyo mtoto mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpangia haki zake, alimwekea nidhamu kamili ya hukuku ambazo, yani haki ambazo lazima watoto wapewe, na wasipopewa haki kama hizi wakiwa katika umri wa udogo, basi kuna mambo mengi ambayo yatakuja kuwapata kwa sababu ya kunyimwa haki kama hizo. Watakosa malezi mema, watakosa maadili mema, watakosa maarifa, watakosa elimu, watakosa nidhamu, watakuwa ni watu watakuja kuishi katika mujtama, watatizamwa kwamba ni watu wasiokuwa na faida, bali ni watu wa kuleta maafa na madhara katika jamii, kwa sababu ya kutofanyiwa bidii katika hali yao walivyokuwa katika hali ya udogo, au kwa kutopewa haki zao. Bali mara nyingine unakuta kwamba watoto hawataki hata kutajiwa wazazi wao, kwa sababu ya kukumbuka kwao mambo waliofanyiwa walipokuwa wadogo, ya yale ambayo wao wanahisi kwamba ilikuwa ni kinyume na haki zao. Na ni kweli mara nyingine ni mambo ambayo ilikuwa yakifanyika ni kinyume na haki ya watoto kutoka kwa wazazi wao wenyewe. Watoto hao wakijitambua kwamba wao ni watu wa kujifahamu, wakifika umri wa miaka 9-10 kuendelea, wanakumbuka labda mateso walikuwa wakiteswa, kuna mambo walikuwa wakinyimwa ambayo ilikuwa ni katika rights zao. Ndo utakuta watoto baada ya hapo ni wenye kukimbia kwao na kukimbia kukaa kando na wazazi wao, kwa sababu wanawaona wale wazazi wao kama maadui zao. Wanawaona wale wazazi wao wamewadhulumu, sasa lazima na wao pia wa revenge na walipize.
hii ni natija ya malezi mabaya ama ni natija ya haki za watoto ambazo walinyimwa watoto walipokuwa katika umri wa kuhitaji haki hizo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilinda haki ya watoto kabla hata hawajazaliwa. Yani Uislamu umelinda haki ya mtoto kabla hata hajazaliwa. Sidhani kama mtu atakuwa na busara atakapoamua kwenda kupanda kwenda kwenye shamba lake apeleke mbegu iliyokuwa mbaya au mbegu iliyokuwa mzuri kwenye ardhi ambayo anajua hapa hakuna natija, hakuna matokeo. Ardhi mbaya, ardhi ambayo maji yake si mazuri, ardhi ambayo mchanga wake si mzuri, aende aweke mbegu mzuri akitarajia ati atapata mavuno mazuri. Taban hakuna mavuno mazuri ikiwa ardhi ambayo umelenga kwenda kupanda mimea yako ni ardhi ambayo ghairu saliha. Ni ardhi ambayo haiwezi kuotesha mazao mazuri. Tunamaanisha nini tukizungumza neno hili? Tunamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichunga haki ya mtoto kabla hata hajazaliwa, bali kabla hata wazazi wake wawili hawajakutana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia kwamba tunkahul mar'atu li arba, mwanamke yuolewa kwa mambo manne, yani yuolewa kwa sababu ya mambo manne yaweza kumfanya aolewe akiwa na manne hayo. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya mali yake. Mwanamke anaweza kuwa na mali, wanaume wakatamani kupata mali hayo wakaenda wakamposa na wakamuoa au wakaishi katika maisha mazuri na wake zao na mke wao au na mtu na mke wake. Jambo la pili walihasabiha kwa sababu ya cheo chake, yani anasifika katika jamii, ana kitu fulani cha sifa, ima ana cheo cha kijamii ama cheo chochote cha kidini ama kinginecho, mtu akawa anatamani ile ni sifa ambayo itamletea na yeye pia sifa, akaamua kwenda kuoa maana kumuoa mwanamke kama yule. Jambo la tatu ni kwa sababu ya uzuri wake. Anaona mtu, mimi nikienda kumuoa mwanamke yule ni mzuri, basi nitakuwa nimepumbaa, nitakuwa mimi najulikana nimemuoa mwanamke mzuri na mimi mwenyewe nafsi yangu moyo wangu utatulia kwa sababu nina mwanamke mzuri. Wanadamu wanapenda sifa, ima uzuri au mali au cheo. Na jambo la nne, mwanamke anaolewa kwa sababu yake ni dini yake. Yaani mtu akaona kwamba mimi nitakapomuoa fulani basi nitakuwa nimepata nafasi ya dini, watoto wangu wataleleka vizuri, nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya dini, mke wangu anajua kujitunza, mimi nitatunzwa. Hata kama sikujua dini vizuri, nitajua pia dini mimi vizuri. Yani mtu, mwanamke anaolewa kwa sifa hizi nne. Moja katika sifa hizi nne. Ima mwanamume amelenga mali, anajua mimi nitastarehe na mwanamke ambaye ana mali. Au amelenga cheo kwa sababu anajua mwanamke huyu ana cheo na mimi nitakuwa natambulika, nitaishi vizuri. Au kwa sababu mwanamke huyu ni mzuri, basi nitaenda kumuoa nipate kutulia na nione kwamba nimepata mwanamke mzuri. Au kwa sababu mwanamke ana dini, basi wacha na mimi nikaoe nipate dini, malezi ya dini watoto wangu, malezi ya dini katika nyumba yangu, malezi ya dini katika maisha yangu, mimi nataka nitulie namna hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutuambia ikiwa hizi ni sababu za kumfanya mtu aende kumuoa mwanamke, basi akatuambia fadhfar bidhati dini taribat yadak. Mtume akasema basi mchague wewe mwanamke mwenye dini, usipo mchagua mwenye dini basi mikono yako imeangamia, yani wewe maisha yako yote imekuwa ni balaa. Kumaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kweli mwanamke anaweza olewa kwa sababu ya hizi nne au moja katika hizi nne, lakini akatuelekeza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia kwamba katika mambo manne haya ni jambo gani ambalo mnatakiwa mulichague na mulifuate na mujipatie. Akasema mchagueni mwanamke mwenye dini. Musipo mchagua mwanamke mwenye dini, basi mutaangamia, mikono yenu itahasarika. Na sababu ni kwamba mwanamke ikiwa umemuoa kwa sababu ya mali, kesho mali hakuna garantia ya kubakia. Mali yakimalizika atakwambia, si wewe tangu mwanzo ulikuja kwa sababu ya mali, nenda zako. Au wewe mwenyewe ukimuona mali yamemalizika utaamua kutafuta njia kuhepa. Ama yeye mwenyewe ataanza kukutolea maneno, ukianza kutoa chochote wewe maoni, unaambia wewe una maoni gani wakati wewe mwenyewe umeolewa? Yani mimi ndo nimekuoa kwa sababu nina mali. Mwanamke anaweza kukuambia hivyo kwa sababu hana dini. Ukimuoa mwanamke kwa sababu ya cheo, cheo ni kitu ambacho kinaweza dumu na kinaweza kisidumu, kikamalizika, kikaisha. Atakwambia tayeb, sasa maisha yako yatakuwa vipi na cheo kimemalizika?
ima yeye mwenyewe atakuwa akikukera, anakuambia wewe tangu mwanzo si ulinichagua kwa sababu mimi nina cheo. Sasa mimi sina cheo. Ima wewe utaamua kuhepa ama yeye atakukera na maneno kila siku. Tayib, kwa sababu hana dini. Mwanamke ukamwoa kwa sababu ya uzuri. Uzuri si kitu cha kubakia. Leo ana umri kadhaa ni mzuri. Kila umri ukienda pengine uzuri utapungua, ikiwa uzuri uliokusudiwa hapa ni wa kiumbo. Uzuri utaisha baada ya muda kadhaa. Hata akae miaka 50, lakini sivyo atakavyokuwa kama vile alivyokuwa mwanzo. Si kwa mwanamume, si kwa mwanamke. Sasa ina maana uzuri ukiisha, au mwanamke ikiwa hana dini, uzuri wake utamghuri na kumdanganya na kumbabaisha. Atakuwa yeye, wewe huna salama ndani ya nyumba. Leo amekuwa na huyu, kesho amefanya hili, kesho ameenda huku, kesho amekuwa na yule. Wewe utakuwa huna amani kwa sababu mwanamke hana dini. Ndio maana Mtume akatwambia hayo matatu yanaweza yakaleta maafa katika familia. Lakini utakapomchagua mwanamke mwenye dini, aweza kuwa ana dini, akawa na fungu katika mali, akawa na fungu katika cheo, akawa na fungu katika uzuri. Fabiha wa ni'mat, ikiwa amekusanya yote hayo, basi ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amemtakia mwanamume kama huyu. Lakini ikiwa upungufu anao katika upande wa mali, katika cheo, katika uzuri, lakini ni mwanamke wa dini, hutobabaika katika maisha wala hutopata maafa katika maisha, kwa sababu dini yake inampeleka vizuri. Atatosheka na kile alichokipata, ataridhika na uzuri aliopewa na Mungu, ataridhika na cheo alichopewa na Mungu, ataridhika na mume aliopewa na Mungu, ataridhika na kile kidogo anachokipata ama kingi ama itakavyokuwa. Dini yake ndio inampa awe mwanamke mwema kwako wewe mwanamume. Sasa Mtume SAW akatwambia kwa sababu maisha yawe ni maisha mazuri, yasiwe na babaiko na matatizo na mavutano na dhiki na mastress, akatwambia mchagueni mwanamke mwenye dini. Msipomchagua mwanamke mwenye dini, basi nyinyi mtaangamia. Hili la kwanza. Sasa kwa nini mwanamke mzuri achaguliwe? Ni kwa sababu kizuri kinazaa kizuri. Mara nyingi kikipata kizuri mwenzake kinazaa kizuri. Ndio mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile katika hadithi, hapa ni katika kutayarishwa mwanamke mzuri, almar'atu salihah. Hata katika hadithi Mtume anasema yule ambaye ameruzukiwa mwanamke mwema, basi Mwenyezi Mungu amemuhifadhia nusu ya dini yake. Sasa ni amche Mungu katika nusu iliyobakia, afanye mengine ya kukamilisha nusu ya pili. Kwa sababu ni ushapunguziwa wewe dhiki za kukamilisha dini, nusu yake umepewa nusu ya dini, kwa sababu mwanamke atakusaidia katika dini. Almar'atu salihah ni mwenye dini. Tayib, kama vile hapa mwanamke anavyoandaliwa kwa sababu ya kizazi kizuri, hii ni katika haki ya watoto katika Uislamu. Yani mtoto wako unayemfikiria kumzaa, miongoni mwa haki zake ni wewe ufikirie kuwa na mwanamke mwema ambaye atakuzalia mtoto mwema au watoto wema. Hizi ni katika haki za watoto. Utakapoamua kuingia mahala ambapo panajulikana ni pachafu, mwanamke ambaye anajulikana hana sifa, yani hana utulivu wa kidini, hana utulivu wa chochote na kujihifadhi, ukaamua kwenda kumuoa, ila ikiwa wewe ni mtengenezaji na msuluhishaji, ukambadilisha mtu kutoka kwenye ubaya akawa ni mzuri, hayo ni taufiki ya Mola kwa mtu. Lakini ukawewe wajua kwamba hapa ninapoingia ni pabaya, kesho mtoto wangu hata akazaliwa ni mwema, lakini mazingira ya huyu mwanamke si mazingira ya kumbakisha mtoto wangu kuwa mwema, tayari umemnyima haki ya mtoto. Huyu mtoto unamnyima haki kabla hata hajazaliwa, kwa sababu ya kutomtayarishia mazingira mazuri ya mtoto kuzalika katika mazingira bora na kuleleka katika mazingira bora. Kwa hiyo ndio pale watu wanapotaka kuoa wanatizama familia, wanamtizama mwanamke kwanza ni mwema, ameshika dini, ana tabia njema, amejihifadhi. Kisha si mwanamke tu, unatizama na familia yake wanaishi katika mazingira gani, wameshika dini sampuli gani, malezi yao yako vipi. Kwa sababu ya mambo ya kesho, unaweza kumpata mwanamke ameshika dini yuko sawa, lakini kule kwenye familia kukawa kuna shida, hata mkitofautiana katika mambo ya kawaida ya kifamilia, akienda kwao hakuna mtu atamwambia rudi kwa mume wako, ataambiwa kaa hapa, wewe ni wetu, hatujashindwa kukulisha, hatujashindwa kukuvisha. Ni kwa sababu wewe hujatizama familia, umetizama mtu mmoja katika familia. Kwa hiyo hili tunapozungumza namna hii ni tuzungumza haki ya mtoto kabla hajazaliwa kwa kuchaguliwa mama atakayemzaa. Pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatizama upande wa wanaume pia. Sasa na mume pia lazima achaguliwe, yani baba lazima achaguliwe na mama lazima achaguliwe, ndio watakaoleta mbegu ya watoto ambao tunatarajia kwamba watakuwa na haki zao kamili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia watu kwamba
إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. أنا سمع يويوتي أتكايكوجا كوبوسا ambaye atakuwa ni mwenye dini, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu, atakapokuja kuposa mtu yoyote ambaye munaridhika na dini yake na tabia zake. Tizama, sio mali, sio uzuri, sio cheo, sio familia kubwa, wala sio nini kubwa, yani familia kubwa ama sijui nafasi kubwa ama maisha makubwa. A, Mtume sallam anatuambia atakapokuja kuposa kwenu munairidhika na tabia zake na dini yake, yani kumaanisha ameshika dini na ana tabia njema. Tayeb anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fazawijuhu, huyu muozesheni, na musipo muozesha takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, mutasababisha fitna na mutasababisha maafa au ufisadi mkubwa katika ardhi. Tayeb, kwa nini? Kwa sababu amekuja mtu ana dini, ana akhlaq, ana tabia, mukamkataza. Mtoto wa kike anaweza akaamua kufanya anavyotaka kwa sababu amenyimwa kile alichokuwa pengine amekitaka. Mtoto wa kike anaweza akaamua ku revenge. Mtoto wa kike anaweza akaamua kufanya mambo ambayo yasiyotarajiwa. Hii ni fitna na fasad. Huyu mtoto wa kiume aliyekuwa na dini na tabia anaweza akapatikana na hali ya kutaka ku revenge, akaenda kusababisha maafa, ima kwenda kuoa kwingine ambako ilikuwa hakutarajia kuoa kwa sababu tu ya sasa ni hasira, ameenda kujiolea kwingine, mukanyima familia mzuri au watoto wazuri kuzaliwa au malezi bora kuzalika, mukasababisha fitna ya kwenda kuzalika mambo mengine na fitna zingine za kando. Utaona kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwandalia mtoto wa Kiislamu maisha mazuri na kumpa haki zake hata kabla ya mtoto huyu kuzaliwa, anatayarishiwa mazingira. Mazingira ya mama mzuri, almar'atu saliha, mwenye dini, mazingira ya arrajulu saleh wa zawju saleh, mwenye dini, ambaye tumeambiwa hivi kwamba idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid, musipofanya hivyo, musipomuozesha, basi mutasababisha fitna na maafa katika maisha yenu. Sasa utaona kwamba tayib haki ya kwanza ni kuchaguliwa mtoto baba na mama watakaomzaa kwa tawfiki ya Mola, kwa sababu hatusemi kila mwanamke mzuri wa dini na mwanamume mzuri wa kidini tuna guarantee kwamba watazaa, tuna hakika kwa watazaa. Si masala kwa watazaa hawatozaa, ni mipango ya Mola subhanahu wa ta'ala, lakini sisi tumeambiwa tuwatayarishie watoto wetu mazingira bora, mazingira ambao watakapozaliwa watajikuta kwenye mume wa dini na mama wa dini, mke wa dini na mume wa dini, watoto lazima wataleleka kidini. Haya ni mambo ya kimsingi ambayo Uislamu umekuja kutuwekea. Bila shaka chaguo kama hili ndio msingi wa kurudi katika manufaa ambayo inarudi katika mujtama moja kwa moja, na yarudi kwa mtoto. Mtoto huyu kesho akawa katikati ya wazazi wema watakaomlea ili aweze kuleleka na akue katika familia iliyokuwa na mapenzi, familia iliyokuwa na dini, familia iliyokuwa ni yenye kupendana, familia inayoishi katika vivuli vya mafundisho ya Kiislamu. Na unapoangalia kwamba mama atakapombeba mtoto kama huyu, bado Uislamu unamfuata mama kutizama au kuchunga haki za mtoto kama huyu. Tunaambiwa kwamba katika sheria yetu ya Kiislamu, wabil munasaba tuko katika mwezi wa Ramadhan, mwanamke akiwa mjamzito ameruhusiwa asifunge ikiwa hatoweza kufunga. Na mwanamke akiwa ananyonyesha, lau ataona kwamba kunyonyesha kwangu kutasababisha madhara kwa mtoto au kwangu mimi mama, basi sheria imemruhusu afungue saumu yake. Wataisabika hawa miongoni mwa wale wasioweza kufunga kwa njia ima wagonjwa ama itakuwa ni vipi, kwa sababu ya kuwajali watoto, ima mtoto aliyeko tumboni ama mtoto anayenyonyeshwa. Na hii hakuna ikhtilafu kwamba mwanamke mjamzito akijikuta kwamba saumu itamuumiza ama itamdhoofisha, au saumu itamdhoofisha mtoto wake aliyeko tumboni, sheria imempatia ruhusa ya kutofunga, kwa sababu hii ni moja katika haki ya mtoto. Mbali na kwamba pia ni haki ya mama, lakini zaidi pia ni haki ya mtoto, kwa sababu mtoto asidhurike
Vile vile mama anayenyonyesha, ikiwa kule kufunga kwake kutapunguza maziwa kwa mtoto, ataambiwa basi huyu mama anaruhusiwa kutofunga. Vile vile ikiwa kufunga kwake ndio atadhurika yeye mama kwa sababu ya kudhoofika na huku ananyonyesha, pia vile vile yeye pia amelindwa. Kwa hiyo kumlinda mama ndio kumlinda mtoto haki yake. Kwa namna yote ile, awe mjamzito mama ama awe ananyonyesha. Akinyonyesha ni kwa sababu ya kumlinda yeye aendelee kumlea mtoto huyu na kumnyonyesha mtoto asidhurike, ni haki katika haki za watoto. Vile vile mama akiwa mjamzito, mtoto akiwa tumboni hatopata chakula cha kutosha kwa sababu ya mama kufunga, pia amewekewa vile vile mama kama huyu alindwe kwa sababu ya kulindwa mtoto wake. Insha Allahu Taala, kwa utangulizi kama huu wa kueleza baadhi ya haki za kimsingi kwanza kabla hata mtoto hajazaliwa, insha Allahu Taala katika kipindi kitakachofuata tutazungumzia haki za watoto sasa baada ya kuzaliwa. Kuna haki zipi ambazo kwamba Uislamu umemwekea mtoto wa Kiislamu? Insha Allahu Taala tuzidi kwa pamoja, na Mola Subhanahu wa Taala atuwafikie tukutane tena katika kipindi kitakachofuata tuweze kuelimika na kujua mambo mengi yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.